unapepa msalaba ya mtu mwingine. Hiyo ni njama ya kisiasa Gachagua, unapepa msalaba mzito sana. Kwa sababu deni la Mount Kenya ilikuwa deni ambalo Uhuru alikuwa anatakana alipe lile deni. Uhuru hakulipa deni kwa Ruto lenye ilikuwa inadaliwa na Ruto. Sasa Gachagua anapepa msiko mzito. Do you know now you need to change the divide and rule? That is a divide and rule game. You're George Goldie. Ruto is dividing the Mount Kenya so that he can rule. Gachagua, you are evil. Because you are, you will be just be divided in an odd way. Utalazimisho kukawanyisho. Upende usipende. Nimekuambia na itakuja kutendeka. Inakuja kufanyika Gachagua upende usipende. Kwa sababu unaona inaenda hivyo. Inakuja upande wa Kalonzo Musyoka. Wewe Kalonzo Musyoka, wewe ni mwoga. Very good. Wewe unatembea kama umehara. Sasa hizi wanakufuata, hizi wanakufuata nyuma, lakini wewe mwenyewe wanga uchue kama umehara, hizi wanakufuata nyuma. Mbona unaogopa? Mbona hukuitisha kitambo hiyo? Una time saa hizi hatunasema unaitisha maandamano kwa sababu ile report imeshauzwa. Umengojea imeshauzwa. Ishuuzwe kwanza. Umbwa imeshaingiza nyama kwa meno yake. Umbwa ikiingiza nyama kwa meno, unaweza ingiza pale mkono yako tu nyama. My friend, you are cheating yourself. Usahau. Kwa sababu ungezuia kitu wasifanye hata deal yoyote. Ama wasifanye procurement na dani. You are cheating your citizen of Kenya. Ungefanya hiyo kitu mapema kabla haijafanya hivi. Kwa sababu mingojia umeshauza. Hatunaitisha maandamano, my friend. Na wewe Kalonzo, kweli kweli hii Kenya. Hii Kenya kweli kweli Kalonzo. Unawezaitisha maandamano mikafanyika? Hawezi bwana. Kulingana vile tunakuangalia. Hata mwanamke kama nani huyu? Nini mtoni sijui nani? Anawezaitisha maandamano lakini wewe huwezi. Usitanganye wa Kenya hadi unaitisha maandamano. Wewe mwenyewe tangulia uende ufanye maandamano moja kwa moja. Ukikuangalia hivi kwa WhatsApp ama kwa YouTube tutakucha. Haya, nakuja kwa upande wa kuongeza askari kule Amerika. Nini Haiti? Amerika inatutumia kama kiraka. Ilipembeleza Ruto akapeleka phase ya kwanza. Fezi ya kwanza watu askari kidogo. Sasa imeona wa Kenya ni wajinga. Sasa wacha tutumie tu hiyo mbinu kumaliza askari Kenya wote. Sasa wataenda tu phase 1, phase 2, phase 3 paka phase 10. Mutaona Kenya hii hatuna mapolisi. Utapaki tu hivi na shababu itakuja tumaliza. Sasa nenda nitakuja.